Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi yanayojiri duniani, lakini ni kile ambacho kinaelezwa na wachambuzi wa mambo na hata wakala wa nishati ya nyuklia ulimwenguni kwamba vitisho vya silaha za nyuklia vinazidi kuongezeka na hali itakuwa mbaya zaidi katika siku za mbeleni, kwamba huenda mataifa ambayo yanafanya majaribio ya silaha hizo yakaingia vitani kwa kutumia silaha za nyuklia. Katika siku za hivi karibuni, mamlaka ya IAEA imeeleza kwamba majaribio ya silaha za nyuklia yanazidi kudhoofisha usalama wa kimataifa, lakini pia yanazidi kuwa tishio kwa ulimwengu. Kulingana na Rafael Gross, ni kwamba hali inazidi kuwa mbaya ulimwenguni kutokana na mataifa makubwa ulimwenguni kutaka kuendeleza kile kinachoitwa vita baridi, ambapo baada ya mataifa kama vile Korea ya Kaskazini kuwa na mwendelezo wa kufanya majaribio ya silaha zake za masafa marefu na silaha za masafa ya kati na hata masafa mafupi ya silaha za nyuklia, mataifa mengine kama vile Urusi, Marekani, China na mataifa kama vile India, Pakistan, lakini pia na hata mataifa mengine yanayokuwa kwa kasi yameanza kuonekana kuwa ni tishio kwa usalama wa ulimwengu. Uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kufanya majaribio ya silaha zake za nyuklia unadhoofisha mfumo wa usalama na amani ya kimataifa na kudhihirisha mvutano unaozidi kuongezeka. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomiki IAEA Rafael Gross alieleza kupitia televisheni ya LCL. Anasema, nadhani hii inadhoofisha mfumo wa amani, ikiwezekana pia mfumo wa kutoeneza. Hili ni dhihirisho la mgogoro mkubwa uliopo. Gross alisema kulingana na yeye kwamba kupima kwa kukabiliana na vipimo vya wengine ni mchezo wa misuli na hamu ya kuonyesha uwezo. Siku za hivi karibuni Urusi ilifanya majaribio ya makombora yake ya nyuklia licha ya taarifa iliyotolewa na rais wa Urusi Bwana Putin akisema majaribio ya makombora yamefanyika bila kuwepo kwa silaha za nyuklia. Urusi ilifanya jaribio la kombora lake la Burevestnik ambalo kwa kiasi fulani linadaiwa kwamba halina masafa maalum, kwa maana popote lina uwezo wa kutua, na wakati huo likifanywa majaribio ya kilomita 14,000 likikaa kwa muda mrefu zaidi angani. Hii ilikuja kusababisha rais wa Marekani kusema kwamba ana mpango wa kuingia katika kufanya majaribio silaha zake za kinyuklia, akiwatisha walimwengu kwamba Marekani ina silaha nyingi za nyuklia kuliko taifa lolote ulimwenguni, lakini pia ina uwezo wa kufanya mashambulizi popote pale ulimwenguni zaidi ya mara 150. Wakati Urusi ikiwa inadai bado inazingatia majukumu yake ya mkataba wa New START ambao unamalizika muda wake baada ya miezi mitatu. Hakuna dalili za kazi ya kujadili makubaliano mapya ya mkataba huo wa New START, ambapo kungeondoa mkataba wa mwisho uliosalia wa udhibiti wa silaha kati ya mataifa makubwa ya nyuklia duniani. Kuchukia kwa Trump kwa makubaliano ya kimataifa na kuhisi ukosefu wa haki katika makubaliano kama hayo kuelekea maslahi ya Marekani hufanya mipango mipya kuwa migumu zaidi. Kwa hivyo wakati wa hatari, lakini pia ubadilishanaji wa nyuklia unaweza kubaki chini zaidi, na ulimwengu unaingia katika enzi ambayo haijaonekana tangu vita baridi, na upanuzi unazidi kuongezeka wa matumizi ya silaha za nyuklia, na zaidi ni kutokana na kwamba kumekuwa na mataifa ambayo yanamiliki silaha za nyuklia yamekuwa yakiona kama vile yanaonewa na mataifa mengine. Korea Kusini inayokabiliwa na adui mwenye silaha za nyuklia upande wa kaskazini na maswali juu ya uhakikisho wa usalama wa Marekani imejadiliana kuhusu muhimu wa kupata uwezo wake wa nyuklia. Saudi Arabia imeonya kwa muda mrefu kuwa itapata silaha za nyuklia bila dhamana ya usalama ya Marekani endapo Iran itawahi kufanya hivyo, na hivi majuzi ilitia saini mkataba wa ulinzi wa pande zote na Pakistan, nchi yenye silaha za nyuklia. Kupanua mwamvuli wa kuzuia nyuklia wa Marekani kwa Saudi Arabia inaweza kuwa mada wakati mwanamfalme wa Saudia atakapotembelea Washington baadaye mwezi huu kwa mkutano na rais wa Marekani Donald Trump. Licha ya kwamba matumizi ya silaha za nyuklia hayakufanyika katika miaka ya hivi karibuni, lakini kutokana na vita vinavyotokea, baadhi ya wachambuzi wakitaja vita nchini Ukraine, Urusi ilisitisha ushirika wake katika mkataba wa New START wa kuzuia wakaguzi wa Marekani kutoka kwenye vituo vyake vya nyuklia, na matumaini ya kufanya upya mkataba wa kujadili upanuzi zaidi yamesalia pale pale tangu wakati huo. Lakini pia Urusi mara kadhaa imekuwa ikitishia kwamba huenda ikatumia silaha zake za kinyuklia
kukabiliana na taifa lolote ambalo litatumia silaha zake kuishambulia, hasa katika mgogoro unaoendelea kati yake na Ukraine. Kadhalika kwa upande wa mataifa kama vile Iran ambayo imekumbwa na mgogoro wa nyuklia, baadhi ya wachambuzi wanasema huenda ikaingia katika kutengeneza silaha za nyuklia, huku IAEA ikisema kwamba lau wakifikisha urutubishaji wa uranium wa 90% huenda wakazalisha bomu la nyuklia, wakati huo ikiwa imezalisha zaidi ya kilogramu 400 ambazo ni sawa na 60% tu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.